Basi watazamaji wangu hapo mlipo na wasalimu katika jina la Yesu. Leo nimewaleta huku. Unajua huku ni wapi? Pale pale mahali tu. Mwanambeyu Secondary School. Yaani ni shule ya wasichana my friend, girls school eh. So tuko huku na tumekuwa na huduma huku. Niko na watendakazi wa huduma wa colleges na tangia asubuhi tumekuwa huku. My friend, kama vile tulikuwa tumewaahidi tutarudi, Mungu amekuwa mwema. Licha ya changamoto ambazo tumekumbana nazo kuanzia siku ile tulitangaza tarudi huku, lakini tumezishinda hizo changamoto na hatimaye tumepatikana huku. Maana injili lazima iendelee. So kila kilioko na shukuru Mungu amekuwa mwema, tumekuwa na ibada tangia asubuhi, tumesifu, yani tumesikia neno, kipindi cha maushuhuda. Yani nilikuwa na hao watu wa Skuza Colleges wa hudumu wa Skuza Colleges. So Mungu amekuwa mwema. Na hakika nimembarikiwa. Hebu my friend washow huku. Hii shule ni kubwa. Hii shule. Ah my friend, hebu onyesha pande hii. Hii shule kubwa na ina watoto wengi my friend. Ina watoto wengi. Sasa pia na wewe kuna mpango na kuleta mwanafunzi wako hapa. Ni shule ambayo ina perform vizuri. Ni shule ambayo ina walimu waliohitimu na Mungu amekuwa mwema. So director, wasema twende pande gani? Huku. Sawa, walete huku. Walete huku na upande wa pili pia huku. Ni shule kubwa sana. So Mungu amekuwa mwema na tumehudumu, tumemalizia. My friend, tumekula pilau. Na pilau tumekula pilau. So guys, God bless you. Shalom holo. Onyesha upande hii, upande kidogo kubwa. Eh, na huku wote huku kuna maombi. Kuna ni shule hii yote, my friend. Huku wote ni shule. Na ni shule kubwa. So Bwana akubariki sana. Tumekuwa na changamoto nyingi tukipanga hii mission, kurudi mahali hapa haikuwa rahisi, lakini Mungu amekuwa mwema. So nashukuru Mungu. Bwana awabariki sana na Bwana awatendee wema. I have done.